Ben Mugabi, uria ni mwajoria thoko-ini ya Isiolo, ni umwe wa aria marahutirio ni mutino uyu. Nduka ciake mugwanja ikihira mwaki-ini uyu, uria kurerikana wambiririe utuko wa gukia umuthi. Ojoria aya magitetia thirikari ya kaunti ya Isiolo ni kwaga gwika mituki hari gutuma ngari ya Ahuri ya Mwaki ona thengia ojoria aya kumahurira thimu makienda uteithio. Hii moto ilianzia saa saba, saa sita na nusu, ikaendelea kuwa mingi, ikachoma chakura, vitu yote ya kasi ikaishia hapa. Hii area sokoni, watu wameenda hasara kubwa sana, manyumba ilianza kuchomeka, moto ikakuwa uncontrollable. Kama unaona hizi ma wholesale pia hizi ni zilikuwa na stock ya pesa mingi sana. So hapa watu wameenda hasara mamilioni ya pesa. Wakati zimamoto ilikuja ni kama ilikuwa na maji ilijaribu kuzima, wakashindwa wakaenda. Baada ya asubuhi wakati moto imechomeka ndo zimamoto wamejaribu kuja kurespond. Umwe wato gulie gishagine kia Tumtum Abdi Mumin, augete uyu timu waki wabere gutuduka thoko-ini ya Isiolo, no dili wata baginya gishagine kia Tumtum, rumu waki uyu ugitiga famiri itanyihiire mirogo iri, itari na wuikaro. Kitu tunalalamikia sisi ni upande wa serikali, ama wa county. Wakati soko ilianza kuchomeka kitu 12 PM, watu waliweza kupiga simu kwa county, ili waweze kusaidiwa na firefighter, ama vile tukisha kusaidia kuokoa moto, lakini serikali ya kaunti ya Meru haijasaidia sisi kupata moto ya kusima moto huu. Kusi moto ilikuja hapa haikutusaidia chochote. Ilikuja na maji kama 20 lita mbili kwa sababu ilizima mali kidogo na ikeisha, na vile walienda wakurudi wakasema ndio maji mpaka nyumba zote zimeisha na hakuna mtu amesaidika. Sisi tumeongoa watoto yango leo 12, hakuna mahali ya kukaa, hakuna mahali ya kuenda. Asijui serikali ya Isiolo ambayo inaongozwa na Dr. Mohamed na inaongozwa na Abdi Ibrahim Hassan atusaidie tafadhali sana. Ukiri uguo, ojoria ni mareko wa enone jama irafa getuo, makiuga miaki iria ya natuluka hau kafere, ya tudukire dhudha wa idhura no, rumba kieda udhudhuli ya baragi nyo tafanio. Isiolo tumekuwa tukipitia mambo kama haya, na tungependa kuuliza county government ya Isiolo, mbona kila after election tunapatanga mambo kama haya? Kuna jamii ambayo ni kana kwamba inaonewa ama ni nini? Tunataka kuuliza, tuko na maswali mengi ambayo tunajiuliza. Girifotira Kameme TV, litwari ya kwa ni mubi, washage.